Tunaendelea na biochemistry na kwenye kipindi hichi tunaangalia classification of protein. Nawakaribisha wote ambao mlikuwepo na ambao mnaangalia hichi kama kipindi cha kwanza. Kwa mbaye haujahudhuria vya nyuma, unaweza kaangalia tu kwa sababu vipo YouTube, unaweza kaangalia. Tuliangalia vitu mbalimbali kuhusu protein. Kwa hiyo tuendelee, na kama utaona unataka kuelewa zaidi, anza kwanza kuangalia vya nyuma ndipo uje uangalie hichi. Kwa hiyo protein play vital roles in form of function in living organisms. Because of the complexity of protein molecule and their diversity of function, it is very difficult to classify them in a single well-defined fashion. Kwa hiyo we have three alternative methods used to classify proteins. Ya kwanza ni according to structure, according to composition, na according to functions. Directly tuanze classification of protein according to structure. Protein according to structure are classified into three major groups, which are discussed below. The first group is fibrous protein. Fibrous protein. Lakini kundi la pili tutakuta kwamba kuna globular protein, na tutaenda kuona vinginevyo. Kwa kwenye fibrous protein, maana yake tunakuwa tuna fibers zinakuwa zimelani kama hivi. Kwa protein according to structure are classified into three major groups which are discussed below. Kwenye fibrous protein zenyewe, nature yake, they have secondary school which they have secondary structure which is most important, literal or tertiary structure. Kwa unakuwa secondary structure au tertiary structure. Hii secondary tertiary structure tuenda kuziona baadaye kwenye structure of proteins. Lakini pili, they are insoluble in water. They have secondary structure, they are insoluble in water. Tatu, they are physically very strong and tough. Kwa ni ngumu. Nne, made of long polypeptide with numerous cross bridges. Long polypeptide with numerous cross bridges. So long parallel polypeptide chain cross-linked at intervals, forming long fibers or sheets. Lakini kwenye function ya fibrous protein, they perform structural function in cells and organisms such as collagen. Kwa mfano structural protein ni collagen. Collagen iko kwenye tendons, kwenye bone, kwenye connective tissues. Lakini pia kuna myosin in muscles, silk in spider's web. Tuna keratin kwenye hair, kwenye horn, kwenye nail, na pia kwenye feather. Kwa hiyo kwenye structure ya pili ni globular protein. Globular protein kama ambavyo unaiona hapo inakuwa folded. Kama ambavyo nilikwambia hapo mwanzoni kwamba hii haina muundo maalum. Yaani inakuwa tu folded. Inakuwa tu folded hapo. Hiyo ndio globular protein. Kwa hiyo kwenye nature they are tertiary structure. They are tertiary structure which is most important. After they are tightly folded to form spherical polypeptide chain. They are folded. Ya tatu, they are easily soluble in water. Soluble in water. They are unstable. Kwa unaona kwamba hizi ni soluble, zile kule fibers ni unsoluble. Kwenye function, they form enzyme, they form antibodies, they form hormones. Kule kwenye fibers zinatumika sana kwenye structural function. Kini kuni enzyme, antibodies na hormones. Kwa hiyo, na ukija hapo kuna classification nyingine ambayo ni intermediate protein. Kwa kwenye nature hii, they are fibrous but soluble in fibrinogen, blood clotting protein. Kwa hiyo ni fibrous protein lakini ziko soluble kwenye fibrinogen. Fibrinogen ni blood clotting protein. Yenyewe ndio inayosababisha blood ifanye clotting. So kwenye function, example ni huyu fibrinogen which form insoluble fibrin when blood clots. Kwa hiyo fibrinogen huyo hapa anakuwa soluble, lakini wakati wa blood clotting baadhi ya vitu vinavyoweza kuactivate platelets vinasababisha na fibrinogen naye awe insoluble, awe converted kwenda kwenye insoluble. Classification ya pili ni classification according to composition. Kwa hiyo hapo tuna simple na tuna compound.
Kwenye simple these are protein containing amino acid molecules only. Zinakuwa zimecontain amino acids two. Mfano kuna albumin, kwa mfano kwenye egg albumin, hiyo ni kwenye mayai. Tuna globulin such as antibody, tuna histone kwenye DNA nucleoprotein, na tuna scleroprotein such as keratin. Hizo hapo zimekuwa made up by amino acids only. Hamna kitu chengine kilichochanganyika. Lakini kwenye conjugated proteins, kwenye conjugated, these are complex compounds consisting of globular protein and tightly bound non-protein material. The non-protein material is called prothetic group. Kwa tuna group inaitwa prothetic group. Na hapo unaona kama kuna table hapa. Hii table unaweza kaona baadhi ya hizo conjugated protein. Hapo kuna name, kuna prothetic group, kuna location. Kwa mfano kuna phosphoprotein. Prothetic group ni phosphoric acid. Iko kwenye casein of milk na vitelin of egg yolk. Kuna glycoprotein ambayo hapo inakuwa carbohydrate. Kuna kwenye cell membrane na kwenye mucin of saliva. Kuna nucleoprotein ambayo inakuwa nucleic acid prothetic group. Hii ni component of viruses. Viruses chromosomes na ribosome structure. Kuna chromoprotein ambayo hapo inakuwa pigment. Mfano ni hemoglobin. Naona? Hemoglobin na phytochrome katika plant pigment pamoja na cytochrome kwenye respiration. Hizo tunda kuziona huko mbele kwenye topics kama nutrition. Lakini kuna lipoprotein ambayo inakuwa lipid kwenye cell membrane. Kuna flavoprotein such as FAD ambayo hii ni important kwenye tricarboxylic acid cycle au kwenye electron transport chain of respiration. Hii na hii ni kitu kimoja. Lakini pia kuna metal protein ambayo prothetic group inakuwa metal such as kwenye nitrate reductase converts nitrate to nitrites. Kwa hiyo hizo hapo ni conjugated proteins. Lakini last tuna classification of proteins according to functions. Kwa hiyo hapa ndipo ambapo wanapenda sana kutoa swali, classify protein according to functions. Lakini lazima unajua classification according to structure, according to composition na according to function. Kwa tukienda kwenye classification according to functions, kwanza tuna catalytic proteins. Hizi zinafanya kazi ya kucatalyze reactions na they are mostly enzymes. So they are biochemical catalysts that control biochemical reactions. Example, amylase catalyzes the hydrolysis of starch to maltose. Hapo unaweza kutolea example yoyote ya enzyme ambayo unaifahamu. Lakini pia tuna structural protein. According to function, these are protein which form part of the body of an organism. Kwa structure of protein, according to functions, zinatengeneza body of organism. Example, tuna collagen, ni component ya connective tissue kwenye bone, tendon na cartilage. Tuna keratin ambayo iko kwenye ngozi, kwenye feathers, kwenye manyoya, yani kwenye nail, kucha, kwenye hair, yani nywele pamoja na horn, yani pembe. Tuna elastin ambayo inakuwa found kwenye elastic connective tissues. Na pia tuna silk katika spider web. Hizo zote ni structure. Lakini tuna signal protein ambazo zenyewe ni hormones. These carry message around the body. Example, tuna follicle stimulating hormone, tuna insulin na glucagon. Hapa hormones ziko nyingi, kwa unaweza kutoa example yote. Pia tuna contractile proteins. Contractile protein maraki zinahusika katika kucontract, kubana vitu. Na hizi zinakuwa involved kwenye muscle movement, katika muscle contraction na relaxation. Hapo tunayo myosin, moving filament in myofibril of muscles, na tuna actin, stationary filament in myofibril of muscles. Kwa unaweza usielewe wanavyosema moving na stationary filament, lakini hivyo ndivyo ambavyo hizi nani zinakuwa zinaweza kutokea. Lakini pia tuna respiratory pigment protein, ambapo hapo tuna hemoglobin inayotransport oxygen na carbon dioxide katika vertebrates, na tuna myoglobin ambayo ina store oxygen in muscles. Pia tuna transport protein, example ni serum albumin. Serum albumin, transportation of fats and lipids in blood. Kwa serum albumin, serum ni ile blood yenyewe fluid. Kwa tunaita serum. Kwa hiyo albumin ni protein ambayo inakuwa ina carry vitu mbalimbali ya sasa, fatty acids na lipids kwenye blood. Lakini pia tuna storage proteins, example ni
ovalbumin ambayo ni egg white protein kwenye ile yao kipasua ile nyeupe ni ovalbumin. Pia tuna casein kwenye milk, hizo ni storage proteins. Pia tuna protective or defensive proteins such as antibodies ambazo zinatuzuia na magonjwa. Tuna fibrinogen pamoja na thrombin. Hizo zote thrombin inahusika kwenye blood clotting ili mtu stoe damu sana, na fibrinogen pia inatumika kwenye blood clotting. Pia tuna protini ambazo ni toxins, example ni snook venom. Kwa hiyo sumu ya nyoka ni protein na ni toxins. Kwa mfano diphtheris toxin, toxin made by diphtheria bacteria. Kwa hiyo toxins, kwa mfano hiyo snake venom ni moja kati ya toxin, na hiyo diphtheris toxin ni another type of toxin which is also a protein. So let me end up here. In the next video we'll go to study about the structure of protein. Kwenye video iliyopita tumeangalia classification of protein according to structure. Tumeona fibrils, globular pamoja na intermediate. Lakini hapa tunaangalia structure of protein. Huku sio classification tena. Hii structure of protein ni protein zote zinakuwa zina hii structure. So subscribe the channel, share the video to your fellows and tell them to join my Telegram group for more discussions and questions. For any question or you have not understood anything, just comment below for more details. Thank you, and later wish you nice studies.